Bima Pub, urahisi wa maisha. Naelewa kwamba. Naelewa kwamba. Ni wajibu wangu ni kutumia akili ya kawaida. Ni wajibu wangu ni kutumia akili ya kawaida. Na kuacha vitendo au tabia ambazo. Na kuacha vitendo au tabia ambazo. Zinaweza kutafsiriwa kuwa ni za udhalilishaji. Zinaweza kutafsiriwa kuwa ni za udhalilishaji. Zinazonyanyasa. Zinazonyanyasa. Au kuleta madhara kwa watoto. Au kuleta madhara kwa watoto. Nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie. Jamani nimekula kiapo, si ndio? Ndio. Kila mmoja ataweka sahihi na mnalipa tarehe. Ni walimu ambao wamepatiwa kiapo kufuatia uamuzi wa serikali kutoa mafunzo mbalimbali ili kuendelea kuwalinda watoto wanapokuwa katika vituo vyao vya kazi. Mafunzo hayo yaliyoratibiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ikiwa na lengo la kuwaongoza walimu kuongeza ufanisi katika kazi zao za kila siku. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro. Karibu, hii ni Global TV. Naitwa Wema Robert Mwangopola. Katika mafunzo haya tunasema MAM. MAM kirefu chake ni malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tunapozungumzia kwa bali ya haya mafunzo yametusaidia sana kwa sababu tumejifunza namna ya kuwa na malezi mazuri ya mtoto kuanzia mimba inapotungwa. Maana ukuaji wa mtoto hautegemei pale anapokuwa amezaliwa. Ukuaji wa mtoto unaanzia akiwa tumboni. Kupitia haya mafunzo nadhani watu wengi hawajajua kwamba kitendo wanachokifanya ni kibaya. Na siku ya leo mwisho wa mafunzo haya hapa Kateshi kuna kiapo ambacho tutaapa, na kile kiapo kuna mahali inaonyesha kwamba hatutakiwi kuchukua picha za video kwa watoto, maana ni udhalilishaji. Mfikiria kwamba yule mtoto atakapokuja kukua afu anaonekana kwamba yule mtoto alifanyiwa kitendo kama hichi, sio kizuri. Na mafunzo haya yakienea na watu wote wakaapa hiki kiapo ambacho siku ya leo tutaapa, kitasaidia sana watoto kutokufanyiwa vitendo hivyo, kupigwa picha mbaya, kuchukuliwa video ambazo ni za kudhalilisha. Ingawa sisi tukiziona tunaona kama ni vichekesho, kwa kweli sio kitendo kizuri, na watu mnaofanya hivyo mjue kwamba sio vizuri. Na kuna wengine sio walimu, ni watu wa nje tu, mzazi anaamua anamchukua mtoto wake kwa sababu anachekesha, mjue kwamba hicho kitendo sio kizuri na hakifai kwa malezi na makuzi ya mtoto. Kuna kipindi mtoto akikua akijiona, atajiona hana thamani katika jamii kwa sababu kuna picha fulani mzazi ulishazitupa katika mtandao. Kwa hiyo hicho kitendo hakifai, na nahamasisha serikali ipite kila mahali, watu wote wanaodili na watoto. Pia ningeomba kwamba hata wale walezi wa watoto wanaojua kwamba hawa, yani hata wazazi, yani baba, mama, wakiweza kufika katika haya mafunzo yatasaidia pia kuwalea watoto wao vizuri na tukapata watu wazuri baadaye, maana taifa hili linaandaliwa na watoto. Kwa majina naitwa Anna Andrea Mlamila. Ni mlezi wa watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Mafunzo kwa kweli yametusaidia kwa upana zaidi. Kwanza kabisa tumejifunza malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya nini? Ya watoto. Kwa upana zaidi mafunzo haya yametufunza vitu vya utengenezaji wa vifaa vya watoto kwa ajili ya uchangamshi wa awali. Kwanza kabisa tumejifunza utengenezaji wa zana. Hivi ni vifaa ambavyo ni vifaa vya ndani kwa ajili ya kufundishia watoto kuwapa uchangamshi wa awali. Nikisema uchangamshi wa awali una consist vitendo kwa ujumla. Alafu tukajifunza kuna vifaa vya nje vya michezo. Vifaa vya nje vya michezo ni kama namna hii. Hivi ni vifaa vya nje vya michezo. Hivi ni vifaa vya nje vya michezo vya watoto. Hivi watoto wakiwa wanacheza, wanavichezea kwa nje, inawapa uchangamshi wa awali, kuwakuza kiakili, kuwapa ufahamu, kuwapa uwezo wa kufikiri, kutambua vitu mbalimbali. Mimi naitwa Dr. Mohamed Kodi, mganga mkuu wa wilaya ya Hala. Kitu kikubwa kinachosababisha udumavu ni chakula. Na ndio maana hapa nimeona nianze na hili. Ukikosa vyakula ambavyo vinavirutubisho,
hawa watoto anaweza kawa amezaliwa vizuri. Lakini umri ule mwaka mmoja miwili akakosa chakula. Hapo changamoto ndio inaanza. Kuna daycare nyingi sana wanatoa chakula. Lakini ni chakula cha aina gani watoto wanapata? Kwa elimu ya awali kabisa makundi ya chakula yapo matatu tu. Kuna vyakula vya kujenga mwili. Makundi haya tunaita protein. Hapa yanapatikana kwenye nyama, mayai, maharage. Hivi vinajenga mwili. Vinafanya mtoto aweze kukua vizuri. Lakini kuna vyakula vya kulinda mwili. Usishambuliwe na vitu mbalimbali ikiwemo magonjwa. Kwa hiyo tumemaliza hapa, wengine wameenda vizuri. Wito wangu mkubwa wale watoto tunaokuwa nao pale. Nakumbuka unapokuwa mwalimu haumfundishi tu mtoto. Unamfundisha na mzazi. Kwa hiyo mtoto anavoleta, mzazi anavoleta mtoto kwako, ujue wewe unafundisha na mzazi jinsi ya nini? Kulea. Ndio maana hapo kuna vitu vitatu. Kuna malezi, kuna makuzi, kuna maendeleo. Umeona hapa mafunzo amekaa vitu vingapi hapo? Vitatu. Sasa vitu hivyo kiviangalia vyote haviishi tu pale shuleni au daycare. Vinaenda mpaka nyumbani. Jina yangu kwa uongozi ulioko hapa mbele ni Jonas Tarimo, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Idara ya Ustawi wa Jamii. Lakini vile vile mimi ni meneja wa makao ya taifa ya watoto wadogo ambayo makao mapya yamejengwa Dodoma, makao mapya ya serikali. Pia wanawake na makundi maalum inayo majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwamba makundi maalum yanapata afua na ujuzi wake, lakini na mambo ya msingi yanayotakiwa wapate kwa namna inavyotakiwa. Watoto wadogo kuanzia sifuri, kuanzia mimba mpaka miaka minane, ni jukumu la wizara kuhakikisha kwamba wanajengea taasisi za serikali, kwa maana halmashauri mbalimbali, lakini pamoja na taasisi ambazo ziko chini. Tunasema familia kwetu ni taasisi, sawa jamani? Kuzijengea uwezo jinsi ya kupata elimu ya masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali. Ya nini jamani? Ya awali. Na mwishowe mgeni rasmi, awali tunaanzia mimba. Si ndio eh? Kuanzia hata watu wanapokuwa wanafikiria kuoana, wakiwa kwenye hali ya furaha wanapata. Kwa mfano kama kijana amempa mtoto, amempa binti mimba. Au hata kama mimba kwenye familia, alafu hakuna upendo, kuna changamoto. Yule mtoto anaanza kupata tunasema ni toxic stress kuanzia anapokuwa tumboni. Na shukuru sana igizo lilofanyika limeonyesha kwamba wanafunzi wa Hanang wameiva, na mimi ujumbe naopelea kwa kamisha ni kwamba wameiva kabisa kabisa, wanastahili kupata vyeti. Mafunzo yalilenga wadau wote wanaomhudumia mtoto, nikimaanisha wahudumu katika vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, lakini pia viongozi wa Compassion na walimu wanaofundisha watoto katika Compassion, walimu wanaofundisha watoto pia katika makanisa waliweza kuhudhuria mafunzo haya, na pia watumishi wa Mungu wachungaji pia waliweza kuhudhuria mafunzo haya ya malezi, makuzi na maendeleo awali ya mtoto. Pia lilikuwepo kundi la walimu pia la wa shule ya msingi ambao wanaofundisha watoto hao wa umri wa miaka 6 mpaka 8. Lengo ni kuboresha huduma ya ulinzi na usalama wa mtoto katika wilaya yetu, kuhakikisha na ulinzi na usalama kwa watoto, lakini pia basi watu waweze kuongeza vituo vya kulelea watoto wadogo ya kutosha, ili watoto waweze kupata malezi, kwa sababu tunadaikia chache katika wilaya yetu. Kwa hiyo watoto wanakosa ule uchangamshi wa awali ili kukuza
uwezo wao na akili ya mtoto. Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi mitatu tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.